Fanis Chimtai Juma, mwanamke aliyeripotiwa kupigwa risasi na mfanyabiashara mmoja katika soko la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, kwa kudhaniwa kuwa Caroline Kangogo, sasa inalilia haki. Chimtai ambaye ana majeraha katika ama klabu za majeraha katika hospitali ya Kitale amekanusha madai ya polisi kuwa ni yeye Chimtai aliyekuwa akisisitiza kumpigia simu mfanyabiashara aliyempiga risasi akitaka wakutane. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na uketu wa taarifa hiyo. Ni katika hospitali ya rufaa ya Kitale alikolazwa mhasiriwa Fanis Chimtai Juma, na hapa tunakutana na familia yake iliyofika kumtembelea. Mamake mzazi Helen Chelimo akielezea masikitiko aliyonayo kuhusu iliyofika mwanawe. Huyu mwenye anapiga risasi alikuwa na nia gani? Intention gani? Walipatana na mtoto huyu kwa hiyo sekondi na akafanya uwache kama hiyo? Serikali wenyewe wafatilie, kwa sababu huyo mtu angali sahi atujui anawasa ni angeua mtoto yangu. Japo idara ya polisi lidai kwamba ni Chemtai aliyekuwa akimvizia mtuhumiwa aliyempiga risasi, Chemtai amekanusha madai hayo na kusimulia hali ilivyokuwa. Muyundo ambayo ni licensed firearm holder, kuna msichana ambayo alikutana naye na huwa alikuwa anasumbua na simu kila mara akipigia simu kwamba wakutane mahali. Sasa ndipo akapanga wakutane. Huyu mtu siko, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuniona ile tarehe 8 majioni. Kanita mara mbili, nikaenda pale akaniambia Trezo ongea, kaambia hapana niko committed. Kaniambia tafadhali nisaidie namba yako, nikampatia. Wakati nampatia namba nikaelekea kwa ile room, na hizi ananisumbua na simu akinipigia. Tukaenda na kiateka kuka manipali, akasema, wow, I'm great to see you. Akaniambia sasa, wewe nataka kuongea na wewe kidogo, lakini wewe sister wa nyumba, chukua hizi pesa ikuwe kama credit yako. Na mbio ya risasi inaanza kunilipukia, akieleza kwamba yeye ndio amekuwa akinihitaji, lakini imekuwa muda nimemsumbua. Familia Chemtai inashangaa ni vipi mpendwa wao alishukiwa kuwa afisa wa polisi Caroline Kangogo anayesakwa kwa mauaji, ili hali ni watu wawili tofauti mno. Hivyo ajaridishwa na kauli hiyo. Shocking kwamba kwa Kiafrika unapohitaji mwanamke na pengine akukataa, huwezi muua, you don't shoot. It's no possibility kwamba hata kama angekuwa ni Kangogo ambaye anatafutwa. You can't just shoot somebody, lazima uhakikishe kwamba unajua kwanza ni nani. Police station ilikuwa tu karibu. So there was no need ya yeye kufuta, angeenda hata kwa police station hapo aweze kupeana habari mahali anakuja achukuliwe. Familia hii na polisi ya haki, daktari msimamizi wa hospitali hiyo Sami Masibo amesema hali ya mhasiriwa imedhibitiwa na anaendelea kupata afueni. Hayo yakijiri Makachero baada ya kufanikiwa kumnasa Caroline Kangogo karibu wiki moja tangu atekeleze uhalifu huo. Swala hili linaibua utepetevu uliopo miongoni mwa wale wanaomiliki silaha hatari ambayo ni bunduki, iliyopo na kibarua cha ziada kwa asasi husika kuhakikisha kuwa inawapiga msasa wale wote wanaotaka kumiliki bunduki, ili angalau isije ikawa mtutu wa mauti. Boniface Barasa, TV47, hospitali ya rufaa ya Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia.